na ni mbaya zaidi. Huko nako kadhi kuguti imeingiana na, na mtu wa shabiki wa Yanga. Vitu vya ndani kwa sababu uchumi wa pesa ni mbovu. Kwa hiyo imeingiana vitu vya ndani. Kitanda, godoro, TV, vyombo vya ndani, kinachobaki ni nguo. Sasa hapa nilipo ni kwamba nawaza kwamba mshikaji yule atakuja kuchukua hizo vitu. Naombeni mniombee msamaha kwa jamaa wa Yanga. Nisamehe, sitarudia tena. Lakini ni ndio mchezo ulivyo. Pengine kitu gani kikupa matumaini mpaka ukaamua kuingiana na vitu vya ndani? Kitu gani kikupa matumaini hayo? Nitegemea kulingana na tulicheza na timu kubwa ya Simba Day. Nikaiona timu yangu jinsi lakini nikajiaminisha kulingana na timu ya Yanga jinsi ilivyo, nikajua tu lazima nikajua lazima lakini matokeo yajao. Niambieni ndugu yangu Yanga utani ni mzuri na nileta urafiki na vile vile naleta undugu hapo. Mimi nimeeleza na familia na mtoto mmoja. Na pengine sasa utarudia kuweka tena vitu vyako vya ndani? Kwa kweli nimeshajifunza sitaweza kurudia kitu kama hicho, kwa sababu yani na lazima yani sijui hata nifanyeje, manake yani nilijifikiria mara mbili mbili kwa nini nifanye hivyo, na ni kitu kiko dhahiri kabisa tunaishiana. Kwa hiyo yani ni kuomba tu, niombe Bwana nisamehe mimi ya ndugu zake. Umelala yo Baba.